Kisii oye! Kwa majina ni Eric Osoro Aguga, mgombea kiti kitutu cha T-South. Zote tuko Azimio, alama yangu ni pikipiki. Kisii oye! Na pale juu tayari tumeelewana, Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo leo mada karua, karibu sana nyumbani kwetu. Na hizi kula zote zenye unaona hapa ni za baba. Majina, mimi naitwa Anthony Kibageni. Mimi ni kijana wenu, mimi ni kijana wa mama. Na mimi ndiye mjumbe anaingia kitutu cha T-South. Mnajua hivyo? Alama yangu ni chungwa. Na mimi ni kijana wa baba na mama ambaye tuko hapa naye leo. Niwaambie nyinyi wa mama wa Kisii kwamba yule mtu ambaye amedhamini kina mama hapa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Hamjambo. Kisii hai. Nyinyi ni watu wa Azimio? Nikisema Azimio mnasema inawezekana, si ndio? Na tunainua mikono juu ili Kenya yote ijue kwamba Kisii iko Azimio. Azimio! Azimio! Na tunasema fomu ni mama na baba. Fomu ni mama na baba. Mama na baba. Mama na baba. Nitawapatia tu sababu moja tu, mimi sijaipigia baba kura. Na sisi sasa tukiwa Jubilee tumeingia nyumba moja ya Azimio na watu wa ODM, na tuko na chama nyingi sana. Kwa sababu tumesema wakati huu tunataka Kenya iwe moja. Na mimi nauliza watu wa Kisii, mnataka kuwa kwa serikali ama opposition? Mnataka kuwa kwa serikali ama opposition? Huyu gavana wenu tunakuanga naye kule Nairobi, na nataka kuhakikishia kwamba serikali ya Azimio atakuwa ndani. Kwa hivyo mimi naomba tarehe 9 mwezi wa 8, watu wa Kisii wote muamke asubuhi na mapema, museme Raila Amolo Odinga ndio atakuwa the 5th, ndio mchembu hata mangana beruka litanga ni mama Aida obakwanirie na ndo obakwanirie na ndo obakwanirie. Kitu ya mwisho, mimi nataka kuambia kwamba president wetu, sisi kama wa Kisii na sisi kama watu kutoka hapa Nyanza, wakati wetu imefika ya kuwa na president wetu Raila Amolo Odinga.